Taarifa hiyo inazidi kutayarishwa, mtazamaji, pindi itakapokuwa tayari tutakupakulia. Na wadau katika sekta ya ujenzi wametoa mapendekezo ya jinsi ya kupunguza gharama ya ujenzi wa nyumba za bei nafuu humo nchini ili kuwawezesha Wakenya kumiliki makao. Wakizungumza wakati wa kongamano la wahandisi wajenzi jijini Mombasa, walieleza kuwa kuondolewa kwa riba na ushuru katika sekta hiyo huenda kuwawezesha Wakenya kujipatia makazi ya bei nafuu. Kwa mujibu wao, kulikuwa na haja ya sekta kibinafsi kushauriana na serikali na hata kujumlisha maoni ya Wakenya katika ujenzi wa nyumba hizo. Aidha, walitaka wajenzi kujenga nyumba zinazofuata kanuni za ujenzi kama njia kuzuia visa vya majumba kuporomoka kila uchao na kusababisha hasara na maafa. We have a supply gap. We are not producing enough houses as a country, basically. As a country, we're not producing enough houses. And the houses that are being produced is by the private sector. And the private sector does it for profit. So therefore, they're very expensive. So while the demand is 250,000, the 50,000 is done by the private sector, and they charge high premium, you know? And that's why we have an increasing number of slums, because people cannot afford. Remove people from living in abject poverty and slum dwelling conditions into what we call dignified housing and really adequate housing at the end of the day. So we'll be talking about affordability, we're talking about integrity within even the work that we are doing as professionals, and also about delivery.